Hello guys, habari zenu, habari za siku mbili tatu, vipi hali mnaendeleaje ndugu zangu? Bila shaka natumaini mnaendelea vizuri. Nami namshukuru Mwenyezi Mungu, muumba mbingu na nchi, aliyetuumba kwa sura na mfano wake, niko salama, namshukuru kwa uzima, kwa afya njema. Namshukuru kwa yote kwa kweli ndugu zangu. Na wapa pole ndugu zangu wote ambao mnapitia changamoto, Mwenyezi Mungu awape nguvu, awapiganie na kuwatetea. Haya, karibu sana wageni wangu, karibu wenyeji pia, asante kwa kulike, share, comment na kusubscribe. Asanteni sana sana sana. Sasa basi, nilisema nitawaletea video ya part 2. Basi bwana, niliwaahidi jamani nitawaletea video ya part 2 ya kwamba tulienda sehemu inaitwa Kwanza Beach. Ni sehemu nzuri sana, yani natumaini na yani natamani wafanyakazi wa ndani ungepata fursa ya kwenda sehemu kama hizi. Kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi kama hizi, kwa sababu wako ambao wanatamani kuwa na balance ya maisha, yani kazi na kuwa na maisha yao binafsi, kwenda kuona sehemu kama hizi. Guys, I really thank God that he has given me this chance. And I know some people like housemates, they wish to go outside to balance life. And this is the video that I promised that I would bring it. It's a place called Kwanza Beach. I don't know if I pronounce it well, but that's how it is. I'll put it there. It's very nice, guys. We went there boating because one of our members, she was traveling. So it was like saying bye to her, having our last moment with her. Tulikuwa tunamuaga mmoja wa member wetu ambaye alikuwa na safiri. Kwa ni kama siku ambayo tulikuwa tunamuaga hivyo. Kwa tukaenda zetu hapo. Kiukweli tulienjoy. Ni sehemu nzuri. Angalau tu kuboti hivi. Sijawahi kuboti. Ni mara ya kwanza tangu nimefika Oman. Guys, it's my first time going for this boating. It's my first time and I thank God really. Yani namshukuru Mungu kiukweli. Just wish an Arab boss would give housemates this chance. Natumaini natamani wafanyakazi ndani wangepata yani ruhusa kwa mabosi zao kwenda sehemu kama hizi. Lakini wafanyakazi wa ndani waambie kitu. Kuna mmoja alikomenti akasema hivi, yani mimi natamani kwenda kanisani lakini sijui kama bosi wangu atakubali. Nikwambie kitu. Kila kitu kinaanza na wewe. Kama wewe nia yako ya kwenda kanisani na kusukuma kwa ajili ya kwenda kuongea na Mungu, ombea Mungu, muombe Mungu afungue mlango. Atalainisha moyo wa bosi, hata utakavyoenda kumwambia bosi atakuruhusu utaenda. Guys, I'm saying this, there is one comment, one of my subscribers, she commented like I would like to go to the church but I don't know if my boss will let me go. So what I can say is this, you have to start, it starts with you. First pray. If you really want to go there for God, God will see your heart and God will open doors. God will speak to your sponsor when you are going to face her or him that I want to go to church. They will be, you know, they will let you go because God, you already prayed to God. God will soften their heart and he will make a way. So don't start having doubts before you ask God. Usianze kuwa na wasiwasi kabla ya kumomba Mungu. Ombea Mungu. Hakuna kitu ambacho kiwezekani kwa Mungu. Ukiwa na imani safi, kama unania safi, kama kweli unamcha Mungu, Mungu atafungua mlango. Guys, don't start doubting, If you really, really seek God, God will do it. So don't say like, oh, maybe they will say no. Don't say that. Don't give yourself answers. Usijipe majibu kabla hujaanza kuomba kwa Mungu. Ni ushauri tu kwa wale ambao wanatamani kuja kanisani. This is my advice for those who wants to come to the church. I know it's not easy, but some bosses, they really understand. They are understanding. Kuna mabosi waelewa sana. Ukimweleza na kuambia nenda. Mbona kuna baadhi ya mataifa wa Hindi na kutana nao huko. Ni wafanyakazi wa ndani lakini wanaenda kanisani. Guys, I meet other nationalities there, like Indians, like Filipinos. They go and church
I mean, they go and pray. Even some Africans, they are going. So, why not you? Eh? Why not you? Kwa nini siwe wewe? Wapo wanaenda watu. Kwa hiyo, usianze kujipa wasiwasi, anza kumomba Mungu. Mungu atafungua mlango. Mungu wetu ni mkubwa sana. Kuliko hicho unachokipa wasiwasi. Eh? Our God is so big than what we worry for. Whatever we are worried, God is bigger than that. So we have to see God in that big pictures. Don't put, your problems like it's bigger than God. No, don't do that. Yani usiweke tatizo lako kwamba ni kubwa kushinda Mungu. No. Ask God, pray to God. He will open the door for you. I really wish that someday a lot of bosses will open their mind and let their housemates to have a balanced life. Yani natumaini, naomba Mungu siku moja mabosi sio wote, baadhi watafungua mioyo yao kuwaruhusu wafanyakazi kuwa na maisha ya balance, yani kazi na kutoka nje, sio kama wafungwa. Sisi ni watu pia, tunatamani kuona, guys. I'm saying our bosses, we are also human, we would like to see places. So that's it. I just wish, but for me, I really like this kind of life. I don't want to have only work, no, because I am aging. I spend a lot of time here, so if I don't have time to go outside, where will I, when will I? It's impossible, eh? Kwa mimi napenda maisha haya kwa sababu naishi hapa muda mrefu, kama ni miaka 4 mingapi. Kama sitakuwa natoka nje kwenda kuona maeneo kama hivi, ni lini nitakuwa na maisha? Nitafurahia maisha lini? Yani hilo ni swali ambalo mimi huaga najiuliza. So unaweza kujiuliza pia na wewe. Kwamba hayo ndio maisha ambayo umeamua? Mnaweza mkajiuliza, guys. So another place we went, it was this one, it is Palace. Hapa ni Palace, nisemeje kwa Kiswahili? Palace ya mheshimiwa rais. Nasikia mtoto wake wa kiume alifungia ndoa hapa. So guys, our president here, his son got married here in this palace. It's a nice place also, we went there. We really had a good day. Ndugu zangu, tukaenda hapa, tukafurahi kweli. Tukapiga mapicha nini. Ni sehemu nzuri kiukweli, lakini hatukuruhusiwa kuingia mandani huko. Unapiga picha kwa nje. So guys, that's my video for you guys. Enjoy it and see how it looks. So guys, after boating, we went to MRA restaurant. It's a very nice place, nice food. Tulienda hapa MRA ikorui mgawani wenyewe, tukala, tukashiba kwelikweli. Mungu ni mwema, tulikula tukavimbiwa jamani. Was so nice, the day was so good. Honestly, whenever I am with this family, I feel so good. I feel like I'm in Tanzania. Kila ninapokuwa na hii familia najisikia kama niko Tanzania. So that's the end of our video guys. Don't miss my next video. Ni mwisho wa video hii. Usikose video yangu inayokuja. Asante sana kwa kuangalia mpaka mwisho. Usisahau like, share na kusubscribe. Thank you so much guys for watching till the end. Don't forget to like, share and subscribe and comment below. See you soon guys. Bye bye. Mama mtumishi wa Mungu.